Mambo vipi mtazamaji wa Tanganyika Online TV, na kama ilivyo kawaida ya kipindi hiki tunakuwa tunaingia mtaani na kucheki washikaji fulani ambao wanafanya mission za kuingizia kipato. Na leo nipo na brother hapa ambaye anafanya mission za kutoa na kutuma hela, huduma ya M-Pesa ya taifa na vitu kama hivi hapo. Brother, mambo vipi? Safi. Mzima? Mimi mzima kabisa. Biashara zinaenda? Tunamshukuru Mungu hivyo. Hivyo hivyo. Sasa bwana, leo tutaenda kujadili kitu ambacho kimekuwa ni gumzo sana kwa Tanzania. Kuna kushuka na kupanda kwa tozo za miamala ambayo inakuwa ikipandishwa na kushushwa na serikali. Sasa kwa upande wako wewe, kuna kipindi hapa katikati tozo zilipanda. Je, wateja waliendelea kuwepo na nini changamoto ambayo ilijitokeza pale? Naweza kusema kwamba kwa kipindi ambacho zilitambulishwa zile tozo mpya za serikali, kwa kifupi sana ni kwamba biashara ilishuka. Maana kwa mfano, nitolee mfano tu, useme labda kwa siku ulikuwa unaweza kuhudumia labda wateja kuanzia 100 mpaka 150, lakini kwa kipindi kile ambacho serikali, nafikiri kuna tozo ambao walileta hapa katikati, maana mwanzo tulizoea kwamba zilikuwepo ni tozo zile za mitandao peke yake, maona bila serikali. Kwa hiyo sasa ilivyokuja ikaongezeka ili swala la tozo za serikali, na maana kwa mfano useme labda muamala wa kuanzia shilingi 20,000 mpaka labda kuanzia 50,000 labda na kuendelea mpaka 100,000, ulikuwa unakatwa kama tuseme 2,700, si ndio? Ina maana kuna ongezeko hapo katikati, limeongezeka serikali na wao wameweka kitu fulani. Kwa hiyo sasa inakuwa sio ile 2,700 tena. Inakuwa labda imeongezeka labda buku au buku na 200. Kwa hiyo inakuwa labda ni 3,000 na. Kwa hiyo hapo sasa ina kwa wale watu ambao ni wa hali ya chini, kama walikuwa wanatumiana hizi 10,000, 20,000 labda shingapi, mtu anaona hela imekuwa imeongezeka. Maana kwa hiyo kwa upande wetu sisi mawakala tunaweza kusema kwamba biashara imeshuka. Sasa kipindi cha nyuma kabla ya tozo ilikuwepo ni tozo za mitandao peke yake, kwa maana wenyewe wanakata vati yao basi. Sasa kulikuwepo na watu wanatuma kwa kiasi gani hela tofauti na ambapo ilipopanda? Ni mauzo yalikuwa ni makubwa au ilikuwa ni kidogo? Ndio maana nilisema kwamba nakupa mfano, yani kwa mfano wateja wangu labda tuseme kama kwa siku, maana kwa kila siku mimi huwa najua kwamba nimehudumia wateja kiasi gani. Umeona? Sasa tutolee mfano, nilikuwa na uwezo wa kuhudumia labda wateja 100 kwa siku. Ilikuja ikashuka kabla ya tozo. Kwa hiyo ilikuja ikashuka, unajikuta mpaka labda unahudumia wateja labda 50, 60. Hawawezi kukimbia wote kwa sababu hizi huduma watu hawawezi wakawa wanaenda kwenye benki, yani labda hizi 20,000, 10,000 huwezi kwenda kupanga foleni, au labda unakuta benki ziko mbali. Kwa hiyo huduma rahisi ni hizi mitandao ya kijamii, yani nani ya simu hii, umeona? Kwamba nitumie shilingi 10,000, 20,000. Kwa hiyo kwa kiasi fulani baada ya hizi tozo kuja kuongezeka, umeona wateja wamepungua. Imekuwa sio kama kipindi cha hapo nyuma kabla hizi tozo za serikali. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunaweza kusema kwamba biashara imeshuka. Lakini baadaye watu walipiga kelele sana, wananchi, na kuna baadhi ya viongozi wa serikali wa siasa pia walipiga kelele kuhusiana na hizo tozo, zikashuka kidogo. Vipi ukilinganisha na ilivyokuwepo sasa na hapo ambapo wameshusha kidogo? Yani tunasema kwamba imeshuka, lakini sio kwamba imeshuka kwa kile kiasi. Yani bado watu wanalalamika. Bado watu wanatumia hela. Watu bado wanalalamika. Yani kwamba unajua kilichofanyika pale, unajua watu wanasema kwamba kilichofanyika hapo ile haikuwepo kabisa. Umeona? Haikuwepo kabisa. Kwa hiyo kilichofanyika pale imeshuka kidogo. Mfano mzuri labda nikupe shilingi 50,000 kwa sasa hivi. Umeona, siwezi nikataja mitandao, lakini shilingi 50,000 kuitoa, yani kwamba ile mtu apate shilingi 50,000 zamani, umeona? Nisemee tozo zilivyopanda pale, ilikuwa kuitoa shilingi 50,000 mpaka 99,000 walikuwa wanakata 4,700, si ndio? Lakini kwa sasa kuitoa shilingi 50,000, umeona, unakatwa shilingi 4,135 mpaka 4,180. Kwa hiyo bado yani watu wanalalamika. Unakuta kuna mteja anakuja kabla hajatoa pesa, anakuuliza kwamba hii inakatwa kiasi gani. Ukimtajia anastuka, anahisi kama wewe wakala ndio ile hela wewe unaichukua, lakini kumbe wewe uhusiki chochote, ni serikali na mitandao. Sasa hiki kitu kinakuwa ni kinaumiza sana wananchi. Nyie kama wafanyabiashara wa katika sekta hii,
maoni yenu kwa serikali ni yapi, kwa sababu tunaona wateja sasa wanapungua, wafanye nini serikali? Labda kwa upande wangu mimi nilikuwa naomba kama serikali inaweza ikawasikiliza, kwa sababu kwa pale tukiangalia serikali ndo imeshusha kidogo, umeona, kwa sababu ni kitu ambacho hakipo kabisa, umeona. Sasa unakuta kuna muda watu wanalalamika, wanasema kwamba ni bora utumie huduma za kibenki kuliko hizi za simu. Kwa hiyo nafikiri wangeweza wakakaa wakaongea na watu wa mitandao, wakaangalia namna ya kulishusha kidogo. Sababu kwa upande wetu sisi kama ni mtu kitu ambacho ulikuwa unakitegemea na wateja wanapungua, kwa sababu sisi biashara yetu inategemea commission. Umeona? Umeona frame kama hizi unachukua nini afu unategemea commission. Sasa kama wateja wakishuka, ina maana kwa upande wetu sisi changamoto inakuwa ni kubwa. Kuna watu wengine wamefunga biashara. Kwa sababu sio wote ambao unakuta wana mitaji mikubwa. Sasa unakuta kama mtu alikuwa anapata labda semewe commission labda ni 200,000 au 300,000 kwa mwezi. Umeona? Sasa ilivyotokea hii hapa, ina maana haiwezi tena kuwa hiyo. Itashuka labda itakuja kwenye 100,000 na kitu nini. Kitu ambacho kinakuwa biashara inakuwa ni ngumu kwa upande wetu. Na kwa hiyo hapo wanaolalamika sana kwa sasa hivi ni sisi pamoja na wateja. Wateja wanalalamika tozo ni kubwa, na sisi kwa upande wetu wakilalamika, na maana tunategemeana. Umeona? Lakini serikali walisema kwamba wenyewe wanapokusanya hivyo hela hizo wataenda kuweka kwenye maendeleo, na maendeleo ambayo watanunua madawati, watajenga madarasa, watanunua dawa. Sasa uone kama labda maendeleo ndio, yani wanachopochukua hizi hela wanaenda wanapeleka maendeleo ambapo Tanzania sasa inakuwa katika uchumi ambao unatakiwa, wa uchumi wa kati. Hamna, unajua ukizungumzia swala la maendeleo hamna mtu ambaye anakataa swala la maendeleo, lakini ni kwamba ni weka tozo ambayo unahisi kwamba itakuwa yani sijui nitumie Kiswahili gani hapo, yani kwamba itakuwa kila mtu, yani sijui nitumie Kiswahili gani, lakini itakuwa na unafuu yani kwa kila mtu. Maana kwa sababu watu wanavyokuwa wanalalamika, ina maana wameona iko ni kubwa zaidi. Unakuta muda mwingine mtu anatolea mfano, anasema kwamba kitu ambacho serikali wamekifanya yani ni kama vile unaenda kununua bidhaa, mtu anakuanzia bei ya juu. Umeona? Yeye labda target yake alikuwa anataka kuuzia kitu 20,000 lakini akakuanzia 30,000. Umeona? Ina maana sisi baadaye tulivyokuja tukalalamika ikashushwa kwenye 20,000 lakini target yao ilikuwa 20,000. Umeona? Kwa hiyo sasa walicho, yani watu wanaona kwamba walichokifanya serikali ni kwamba hivi walianzia juu. Umeona? Ili tuje tulalamike. Afu tulivyolalamika kwa hiyo akashusha, walivyoshusha ina maana wamerudi pale pale ambapo wamepata kawao. Lakini unaona tozo ni nzuri kwa maendeleo yetu. Hamna mtu ambaye apendi maendeleo. Kwa hiyo tulikuwa tunasema tu kwamba labda ingepunguzwa kidogo. Yaani tungekuwa tunachangia. Watanzania sisi tupo wengi, na hii huduma ya kutumiana hela kwenye simu ni watu ni wengi wanaitumia, kwa sababu ndio njia rahisi. Kwa hiyo siamini kwamba kama wangeshusha kidogo kwenye kila muamala, labda tuseme sehemu ambapo serikali walikuwa wanachukua labda tuseme 1,000 wakaigawa nusu wakawa wanachukua 500, kwa sababu hiyo ilikuwa haipo kabisa. Umeona? Ilikuwa haipo kabisa. Kwa hiyo kama ilikuwepo haipo kabisa, umepata kiasi cha yani unatutoza labda shilingi 1,000, wangeigawa nusu pale kidogo, kwa kuna wafadhali wao wanapata na sisi tunapata afueni kidogo. Kwa majina mimi naitwa Burhani Isa. Ndio. Na biashara hii umeanza kwa muda gani mpaka sasa hivi? Kwa hapa si muda mrefu sana, ila tulikuwa tunafanya kwa eneo lingine. Inalipa, lakini naona mambo sio haba hivi. Hapa kwa sababu tumechanganya biashara. Si uwezi ukasema ni unakosa kabisa, tunapata, lakini sio kama ile mwanzo tulipokuwa tunapata. Basi barida mzee wangu. Nakubali sana. Sisi kama wananchi of course linatubana. Kwa sababu sometimes unajikuta sasa sisi tunajiona ni watu wa tabaka la chini, kwamba hatuwezi kumanage au kuafford yale mambo au makubaliano ya serikali kutokana na nini? Kutokana na tozo. Tozo kwa ujumla, kwanza kabisa mimi kama mwananchi na mjasiriamali mdogo mdogo, kwanza kuna muda nafikiria kwanza nisiwe hata na line. Kwa sababu serikali naona kama inashindwa kutambua kwamba mimi ni mtu wa tabaka la chini, ambaye kwanza ni mwananchi ambaye sina kipato cha kusema kwamba mimi matumizi yangu nigawane na familia yangu, nigawane na serikali, niweze kumanage mambo yangu pia kwa namna moja au nyingine. Kwa moja mimi naona kwamba serikali ingejaribu tu kutuchukulia kama zamani. Umeona zamani tulikuwa tunaishi tu vizuri.
Yeah, akukua na mambo ya tozo na nini, umeona? Kwa mimi ningependa serikali kama serikali ingekaa chini pamoja na mama yetu Samia. Yeah, ingejaribu kutufikiria pia watu kama sisi. Yeah, kwa sababu simu tunatumia na line tunatumia pamoja. Yeah, sambamba na kwamba wote ni wa Tanzania. Yeah, lakini sasa tuko tofauti tofauti. Kuna wengine tuna maisha ya kawaida, kuna wengine wamejaliwa. Kwa serikali ingejaribu kuweka level sawa ili hizi haya manunguniko wote tukaishi sawa. Yeah. Mimi ndio kwa maoni yangu kuhusiana na swala zima la tozo. Asante. Ah, lakini sasa tupo na washikaji mtaani hapa ambao tutauliza swala zima la tozo, kwa sababu kuna muda ambao tozo zilikuwa ni shida kwa Tanzania na wakalalamika sana. Sasa brother, kwanza mambo vipi? Poa poa, inakuaje mshikaji? Fresh mwanangu, uko poa? Fresh kabisa. Nimekuja kidogo kuji nimekuja kujipepeteza kidogo, lakini niko poa. Shukuru Mungu. Sasa bwana, kuna hili swala la tozo ambazo zilikuja mwanzo wa kukuepo na tozo. Yaani ukienda unatoa nini hela yako barida. Sasa kuna tozo ambazo zilikuja hapa katikati zikawa zinasumbua sana. Kwanza wewe ulipokeaje mwanzo kabisa ambapo zimeingizwa? Ah, sio yani ni swala gumu sana. Kwa sababu gani? Sisi wa Tanzania ni watu wa chini sana. Kwa hiyo unapoenda kutoa labda 20,000 afu nakatwa 4,000 ni vitu viwili tofauti. Au kama unakatwa 3,000 vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna vitu lazima tuzingatie kama sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wako kabisa ukaona kwamba labda ziondolewe kabisa hizo tozo? Hapana, zisiondolewe, zilikuwepo tangia mwanzo. Lakini alikuwa ni kima cha chini, sio cha juu. Kwa hiyo kuna vitu lazima tuangalie, yani katika usawa wa kugawana katika maskini na tajiri. Kuna vitu lazima tuangalie. Sijui ushanipata ndugu mtazaji. Kwa hiyo mimi zamani nilikuwa nikienda kutoa 10,000 na katwa 800, 900 au 1,000. Lakini sasa hivi ukienda kutoa 10,000 unapata 8,000 au 8,500, kitu kama hicho. Lakini wanasema kwamba tozo zinasaidia, wanaenda wananunua madawati, dawa, wanajenga vituo vya afya. Sasa uone kama ni maendeleo kwa nchi yetu? Hapana. Unajua sisi nchi yetu ni nchi moja tajiri sana. Yani nchi yetu ni nchi moja tajiri sana. Yani kwa hiyo yani hivyo vitu hakuna. Ushaona? Wao tu wanasema wao kwa sababu ni utashi wao wanavyoongea wao. Lakini sisi nchi yetu tunajitegemea kwa hiyo vitu vingine. Vitu vipi? Kuna vitu vingi mzee, tunalipia kodi. Hata nikivuta sigara leo hii bado mimi nalipia kodi. Nakubali. Ushaelewa? Kwa hiyo yani kuna vitu vingi vya kufanya. Sema tu sisi hapa bado tunapelekana tu. Hicho ndo cha msingi. Kwa maneno ya watu mtaani, tozo ziondolewe kabisa, yani siwepo. Tozo siondolewe, bado ushuru siupo nchi. Kwa hiyo swala ya simu naongelea. Ushuru upo kwenye simu, lazima. Uwezi kutumia 10,000 ukatoa 10,000, ni kitu ambacho hakiwezekani. Haikubali. Lakini una uwezo wa kutumia 10,000 ukatoa 9,000. Tozo sinaenda kule katika miamala. Lakini sio tu tumia 10,000 unatoa 8,000, vitu ambavyo haviwezekani. Nakubali sana mwanangu, umetisha sana. Unaitwa nani mwanangu? Kwa jina mimi naitwa Mangi. Ni mfanyabiashara wa duka kama hivyo unavyoona. Kikubwa, changamoto kubwa sana tunazopitia hapa sisi ni kutokana na masuala ya miamala. Asilimia kubwa ya wateja wamepungua kutokana na miamala hii ya tozo zilivyopanda. Changamoto iliyopo sasa hivi ni kutokana na wateja, ili kuwepo kulipa kwa Tigo Pesa, M-Pesa. Sasa hivi mteja utaweza kumwambia unaweza kulipia kwa masuala ya Tigo Pesa, labda anakataa kutokana na miamala ilivyopanda. Kiukweli sasa hivi ni wateja wamepungua sana, kiukweli wateja wamepungua kutokana na masuala ya miamala ilivyopanda. Sasa hivi ni tofauti na nyuma. Wateja sasa hivi wamepungua sana. Okay, lakini ujue serikali ilivyoleta tozo ikasema kwamba tukipata hizi hela tunaenda tunanunua madawati, dawa, tunajenga zahanati. Uone kama serikali imetarget mambo fulani hivi ya kiuchumi na kufikia uchumi wakati kama ambavyo wamekuwa wakisema kila siku. Kwa masuala ya uchumi ni kweli. Ila sema sasa changamoto inakuja kwenye sisi wafanyabiashara. Unaona, sisi wafanyabiashara tumepitia kwenye masuala magumu sana ya kufanya biashara kama hivi. Inakuwa ni changamoto kubwa sana. Wateja sasa hivi wamekuwa wamepungua kutokana na masuala ya miamala ilivyopanda.
Kwa hiyo kwa upande wa serikali sio kwamba haiko vibaya, ni vizuri sana, ila sema sasa changamoto iliyopo mitaani ndio kama hivyo, wateja hamna. Ilikuja ikapandishwa tozo, lakini pia wakashusha kama 30% hivi. Tofauti ukawaje? Mwanzo ilivyokuwepo ni makato makubwa na vile ambavyo wakapunguza kidogo. Ilikuwaje utofauti wake, waliongezeka wateja au bado ilikuwa vile vile? Wateja wameongezeka kidogo kwa sababu na walivyopunguza sasa hivi imekuwa imerahisisha kidogo. Wateja wameanza kuzoea kutokana na makato ambayo ya sasa hivi. Kwa hiyo sio mbaya, sasa hivi wateja wameanza kuzoea ya. Kwa ulikuwa unashauri nini? Serikali iondoe kabisa tozo au ziendelee kuwepo kama ambavyo imeweka sasa hivi? Kwa ushauri wangu mimi nilikuwa naona isitoe, iendeleze tu kama ilivyo, unaona? Ila ijaribu kuangalia maswali ya kupunguza tozo kama ilivyokuwa zamani, irudisha kama ilivyokuwa zamani. Bado tupo mtaani na hapa nipo na dada ambaye ataenda kutuambia kwamba yeye kama mwananchi wa kawaida alipokeaje swala zima la tozo, kama ambavyo wananchi wengine wamekuwa wakisema mtaani kuhusiana na mapokezi ya tozo ambazo zimekuja hapa Tanzania. Kuna baadhi walisema kwamba ni nzuri, lakini kwa dada hapa ataenda kutuambia kwamba unaitwa nani? Naitwa Damaris Angela Fungafunga. Dada funga funga ni kuite hivyo. Yeah. Madam funga funga. Yes. Yeah. Swala zima la tozo kwa upande wako wewe, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Ulionaje kwanza walipoleta, na changamoto gani ambazo zimejitokeza baada ya kuwepo na tozo? Kwanza ni mtumiaji mkubwa sana wa kufanya miamala kwa njia ya simu. Binafsi inaniumiza. Nasema inaniumiza kwa sababu tulizoea kwenye amount ambayo inasoma kuanzia 1099 kwenda mpaka 100 na point huko. Tulizoea tunalipa 3600 ilikuwa ndio ada. Lakini kwa sasa hivi ada haipo hivyo. Ukienda kwenye huduma ya lipa kwanza ndio angalau mimi na save unapata natolewa nalipa labda kwa 1400 na point hivi. 1400 na point kwenye laki. Sababu huduma zote hizo nimekuwa nikizifanya. Tunaenda tunanunua vifaa vya ujenzi. Umeona? Mtu anakuambia lipa. Yani unaenda ile huduma ya lipa kwa makato ni makubwa. Lipa kwa angalau huduma ni nafuu ukienda ulipa kwa. Lakini kuja huduma ya tozo ambayo kutoa kwa wakala, ukitoa 100,000 utakatwa 5,000 na point. Ukitoa 200,000 gharama inaenda mpaka 7,000 hadi 8,000 na point. Umeelewa? Alafu kwa nini tunaumia? Sisi baadhi wengine ni watumishi wa umma. Tunajaribu kurudi kwenye mishahara yetu. Tunaangalia kuna nini kilichoongezeka. Hatuna ongezeko lolote. Hatujaongezewa chochote, lakini makato katika huduma za kijamii yameongezeka. Huwezi kufanya muamala wa sim banking bila simu kuwa tayari na salio. Umeelewa hapo eh? Enja kwanza ili uweze kuingia sim banking. Ada hiyo tozo zenyewe hizo za kwanza ambazo hazikuwepo zimeongezeka. Ili niingie sim banking yangu nifanye muamala kutoka hela benki, kutoka benki kuja kwenye muamala wangu Tigo Pesa, M-Pesa na kadhalika, simu yangu ni lazima iwe na pesa. Na sometimes unakuta kama mtandao unazingua au Twitter unasumbua, hizo ni shilingi 100 unakatwa kila unafanya muamala. Kuna muda unaingia nakwambia application unknown, lakini wewe 100 yako imeenda. Unaingia mara mbili mara tatu application unknown. Ina maana ujifanye muamala kwa sim banking. Hiyo ni kero ya kwanza. Na kuja kwenye huduma sasa za miamala. Hiyo nimeongelea sim banking tu. Yaani kutoka benki lazima ili niingie benki sim banking na kato hizo pesa. Na kuja huduma ya pili. Nataka utoe 200,000 yangu, 150,000 na kadhalika huko. Lazima ukate shilingi 7,000-8,000 kodi. Sio pungufu hapo. Kutoa 100,000 si chini ya 5,000 na kadhalika. Umeelewa eh? Kitu ambacho tulikuwa tunalipa muamala shilingi 3,600. Hasa 3,600 kwa hali ya kawaida kwa zamani. Hapo bado kwa hali sasa hivi imefika 5,000 na. Unarukunya unarudi nyuma kwenye ulivyoitoa ile benki, ile benki kuja kwenye miamala yako ya Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa, sijui MP nini, alo, nini Airtel. Vitu ni vingi yani. Ukiangalia kilichoongezeka kwenye hela yako hakuna. Hakuna kilichoongezeka, sisi tunaelewana?
lakini tena ulichonacho kinazidi kupungua, kinashuka. Yani hujapandishwa, huna kilichoongezeka lakini kinazidi kushuka. Wakati huo unasomesha, unahitaji ujenzi, unahitaji gari nzuri, unahitaji maisha mazuri. Maradhi sasa hivi mengi, unahitaji kula vizuri. Si shauri kutoa kabisa, lakini wangepunguza, wakaangalia viwango vya mishahara yetu ya Tanzania, hilo moja. Lakini mbili, wangejaribu kuangalia pia kuna wafanyabiashara, sawa eh? Wale kuna muda waangalie wameuza au hawajauza. Nashukuru sana. Asante, lakini hilo naomba liangaliwe upya. Tunaumia wananchi. Kuna muda kuna mtu mtaji wake 30,000. 30,000 labda anauza machungwa au samaki za kukaanga, samaki mbichi. Lakini kwa sababu kufanya huduma ya miamala inamlazimu wakati 4,000, 3,000 na. Sasa una 30,000. Ukijaga 3,000, 5,000. Kuna nini tena? Unabaki na 25,000. Ile 25 nayo bado kuna hasara, mzigo bado umebaki. Mzigo umeoza hujatoka. Rais tufikirie upya, tunakuomba mama yetu. Turumie mama yetu, Mama Samia tunakupenda. Tunakuhitaji. Hebu fanya huruma ya Mungu, huruma ya mama. Tunajua mama ana huruma kuliko baba. Hebu tuangalie upya. Mimi sina ushauri zaidi ya hilo. Bado tupo mtaani, mtazamaji wa Tanganyika Online TV, na hapa tupo katika chuo cha hotel management na utalii pia, lakini pia na masuala mengine ya lugha. Nipo na mshikaji wangu hapa ambaye ni mwanachuo pia, na atajitambulisha lakini pia atatuambia swala ambalo tupo tunajadili mwanzo hadi sasa hivi bado tunaendelea kuongea na watu mbalimbali. Mambo vipi? Ah, say fresh sana. Mzima. Mzima sana. Vipi mazingira hapa chuo, mambo yanaenda? Sasa mazingira chuo hapo mambo ni mazuri sana. Kitabu kinaenda. Kitabu tunapiga msuli kweli. Nakubali. Sasa mwanangu hapa sisi tumefika, na swala ambalo mimi nataka nijue, wewe ni mwanachuo. Yeah. Na mwanachuo lazima utumie la toka nyumbani. Sio, unaelewa? Na hapa karibuni serikali kaleta masuala mazima ya tozo. Yes. Umeona? Tozo zikapanda, kwa hata ile upokeaji wa hela nadhani ulibadilika. Sasa ulipokeaje wewe kama mwanachuo, lakini pia na watu wengine ambao wapo hapa wanachuo wenzako? Yeah, of course kwa swala tozo tumesikia sana na tumeona hata effects zake katika mazingira yetu sisi kama wanachuo pia. Ukiangalia hiyo hapo imetucost, ukiangalia kwamba baada ya makato kuongezewa kwenye masuala ya miamala, mbona kwamba sisi kama wanachuo wengine tumekuwa tunapata athari au challenge ya kututumia pesa na wazazi wetu. Unajua utakuta kama wazazi wetu wengine walikuwa wanatumia viwango fulani vya fedha. Sasa baada ya kusikia kwamba makato yamepanda kidogo, wengine wakawa wanasema kwamba ni bora sio tunatumia tume njia zingine. Kwa hiyo hapo imetukosti kidogo kwa sisi wanachuo sasa kwenye mazingira ya kutumia pesa. Kwa hiyo unaweza kukuta labda mtazi anatumia shilingi 50,000 au 100,000. Sasa ukiangalia kwa sasa hivi na makato ya sasa hivi yalivyo, unakuta mzazi anaona kama vile pesa inatembea sana. Kwa hiyo anaona kwamba kwa nini, sababu iko wapi ya kutumia pesa kama pesa ni makato makubwa yanakuwa kiasi hicho. Kwa hiyo hapo kidogo imetupunguzia na sisi mazingira ya upataji pesa kutoka kwa wazazi wetu. Sasa utaona imefikia hatua mpaka sasa baadhi ya wanachuo wanaanza tabia zingine ambazo za wengine kama ni wasichana wanadanga, wanatafuta mazingira ya pesa kwa sababu wanaona yale mambo yamebadilika kweli. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa hii kupandishwa kwa miamala imepelekea mambo makubwa kutokea katika mazingira kama wanachuo hivi. Kwa watu wamekuwa wanafanya vitu ambavyo sio, kwa sababu wanaamini kwamba pesa kwa njia zingine za kutumiwa na wazazi, lakini na kupata kwa njia zingine wameona kwamba hawapati. Kwa wanatumia njia zingine ambazo ni za sio sahihi. Kwa upande wangu kama mwanachuo, naona swala kupandishwa kwa miamala ya kifedha naona inatukosti. Nchi inaendeshwa na kodi, na wanapokuwa wanatengeneza masuala ya miamala au wanapokuwa wanapandisha hizi kodi za miamala, ni kwamba wanatafuta kiasi fulani ambacho kitasaidia kwenye masuala ya miradi ya kusaidia jamii, kama kujenga hospitali na miradi mikubwa kama miradi ya maji na masuala ya umeme na vitu kama hivyo hapo. Lakini sasa serikali inatakiwa kuangalia kwamba inapokuwa inapandisha hizo rate za nini za miama izingatie maisha ya wananchi. Yaani maisha ya wananchi wake pia. Kwa sababu kiwango hicho panacho, hatukatai kwamba serikali sitafute kodi kwa njia hiyo, lakini tunataka kiwango kiendane na mazingira au maisha ya wananchi wake. Yaani ukizingatia mwananchi wa Tanzania kwa siku anaishi chini ya dola moja. Sasa unapompandishia kodi kiasi hicho,
kwao unamfanya kwamba ni kwamba hauzingatii maisha yake, lakini unazingatia kodi ya kodi inayopatikana katika serikali. Kwao serikali imefanya jambo zuri, lakini sehemu moja ambapo itakiwa irekebishe, itakiwa ipunguze kiwango cha kodi. Tunaamini wanachuo ndio watu ambao wanategemewa na taifa, kwa sababu hawa ndio watakuja wawe viongozi, lakini pia ndio watu ambao wapo kwenye jamii, wataiongoza jamii kwa sababu ni wasomi. Sasa kwa mfano ukapewa wewe fursa sasa ya kuchagua kwenye 10,000 wakati shingapi ambao utalizika? Ya of course mimi kama ningepewa nafasi ya kuchagua kwamba katika kiwango cha 10,000 ni kwamba wakati hata 500. 500 pekee yake. Ya 500 nadhani ingetosha, kwa sababu usaje 500 kwa wananchi ambao ni zaidi ya milioni 50. Kuna kiwango kizuri tu kinaweza kupatikana kwa serikali. Kwa hiyo nadhani hiyo hapo ingewezesha hata wananchi pia kuweza kufanya miamala yao na wakalidhika na hizo kodi. Lakini unapowapandishia kiasi zaidi ya hiyo 500, unaona kama unawakandamiza hivi. Na utaona wananchi wengi wameshout kwenye hiyo kitu. Na nikisema milioni 50 zaidi ya watu milioni 50 ni kwamba wananchi wa Tanzania wote ni zaidi ya milioni 50, lakini wanaoweza kukuwa wanatumia simu inaweza kuwa labda milioni 4 au 5. Kwa hawezi kufika milioni 50 kwa sababu kuna watoto, kuna wanafunzi ambao hawatumii simu kabisa, ambao wengine wako mashuleni. Kwa hivyo kwa hawezi kufika milioni 50 ambao wanaanza kwa kutumia simu na issue za miamala. Kwa kila kiwango kidogo labda kuanzia milioni 5 6 hivyo. Sina takwimu kamili, lakini na kwa kwenye 10,000 wakati 500 ndio jamaa amesema hivyo. Nashukuru sana mwanangu. Na umetisha sana. Mtazamaji, bado tupo tunaongea na wanachuo wa hapa ili tupate mawazo ambayo kidogo atasaidia serikali yetu, ili swala la tozo liwe ni swala ambalo linamfavor kila mtu na mtu anaishi ambavyo anataka. Endelea kwa pamoja nasi. Na nipo na mrembo hapa. Mambo poa? Mzima. Uko poa? Mbona cheka? Nimefurahi tu. Nimefurahi au sio? Sasa wewe ni mwanafunzi wa mwaka ngapi? Wa kwanza. Unamaliza lini? Mwezi wa pili. Mwakani. Okay. Asante na nimefurahi kukufahamu. Kwanza unaitwa nani? Naitwa Damarisi Hamisi. Damarisi Hamisi. Eh. Okay. Sasa kuna hili swala la tozo lilivyokuja. Tozo miamala katika miamala ikaongezeka nikawa ni mikubwa sana. Na wewe ni mwanachuo na always wanachuo wanategemea hela kutoka kwa wazazi. Ilikuathiri vipi? Imeniathiri kwa kiwango kikubwa pale ambapo nilikuwa nategemea kutumia 20,000, makato yanakuwa makubwa. Kwa mfano unatoa 17,000, 18,000, mahitaji yanakuwa yakizi kiwango. Yakizi kivipi? Hela inakuwa ndogo, matumizi ni mengi. Ukiangalia nataka kununua hiki, hela inakuwa inagoma. Ndio hivyo tu. Sasa kwa upande wako, serikali inategemea sana wanachuo, na wanachuo ndo wanatoa mawazo kwa serikali kwa sababu ni wasomi, si ndio? Wewe kama msomi unaishauri nini serikali? Mimi naishauri serikali ipunguze, yani wananilia wasiliane na nani kiwango cha mawasiliano, ili waweze kuboresha nani huduma zaidi, waendeleze kama mwanzo walivyokuwa wananilia. Makato yamekuwa ni makubwa sana, inatugharimu sisi kama wanachuo, tunashindwa kufanya jinsi hasa kuingia kwenye bando kwenye huko wenye wamenani wamepunguza sana, yaani wanaongeza makato ni makubwa sana. Ukiambiwa uchague waondoe kabisa au waache kiwango ambacho kipo saizi, utachagua nini? Waache kiwango ambacho kipo saizi. Okay, asante sana na fry pia kwa majibu yako. Asante. Pamoja sana. Mtazamaji wa Tanganyika Online TV, bado nipo hapa katika chuo cha Hotel Management Utalii, lakini pia na masuala ya lugha. Kuna Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa. Hivi Kifaransa tunasalimiaje? Bonjour. Then najibuje? Unajibu bonjour monsieur. Ah, sawa. Asante sana. Unaitwa nani? Naitwa Tausi Majaliwa Mhenga. Sawa. Kuna hili swala la tozo, na nyie ni wanachuo mnaishi hapa hostel, si ndio? Na huwezi ukaenda ukatoka ukatafuta hela yako. Hela yako yote inategemea wazazi, si ndio? Wanakutumia. Na hapa katikati kukawepo na tozo ambazo zimekuwa ni kubwa sana, wananchi wamelalamika. Nyie kama wanachuo, wewe kama mwanachuo umepokeaje kwanza hili? Ha, kwa kweli hili limetuathiri sana kwa sisi wanachuo. Kama kwa mfano sisi wasichana, hasa sisi wasichana ndio lolote tuathiri sana. Kwa mfano mzazi anakutumia 20,000, tozo inakuwa kubwa, unatoa 18,000 au 17,000. Kwa matumizi yangu mimi binafsi hayanitoshi kwa kweli. Unaweza kutajia labda umuhimu wa tozo ambazo zinakusanywa, zinaenda zinasaidia nini kwenye jamii? Tozo zinazokusanywa? Sifahamu kwa kweli. Fahamu.
Kwa bora tu ziondolewe kama ufahamu. Ndio, punguzwe. Sio iondolewe kabisa, ipunguzwe. Kwa mfano akitoa sasa tutakuwa tunapataje hela sisi kama wanachuo hapa tunatumiwa na wazazi wetu. Tutapataje hela? Serikali ipunguze tozo kwa sisi wanafunzi. Kwa nafikiri ni wanafunzi tu ambao wanaumia. Sio wanafunzi tu, hata nani, wananchi na wenyewe nao wanaumia. Kutokana na tozo kubwa, makato makubwa. Lakini sisi wanachuo hasa sisi wasichana inatuasili sana. Mzazi anakutumia 20,000 au anakutumia 10,000, makato yanakuwa 2,000. Kwa matumizi kwa kweli haitoshi. Sema umetisha sana na shukrani kwa muda wako. Asante. Naitwa Imani Abel Jacobo, ni mzaliwa wa Geita lakini nipo Dodoma hapa kimasomo. Nachukua diploma in hotel management na niko intake ya 63. Intake ya 63, inaonekana ni mzoefu sana na unaelekea kumaliza. Yes, nipo field sasa hivi na naelekea kumaliza. Okay, sawa. Tunaongelea swala zima la tozo kwa sababu ni kitu ambacho kimeumiza sana jamii, na ukiangalia nyinyi wanafunzi wa chuo na hela zinatoka nyumbani kwa wazazi na wazazi ndio wanatuma hela huku, na kitu ambacho wanachuo wengi wamekuwa wamepiga kelele sana kuhusiana na hiki kitu. Sasa kwa mfano siku ukabahatika kukutana na Rais Samia Suluhu, nini utamshauri kuhusiana na swala zima la tozo? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, cha kwanza kabisa ambacho nitapenda kumshauri au nitapenda kumjuza ni kwamba lazima aelewe kwamba Tanzania sasa hivi wananchi ambao wako katika kipato cha chini na watu ambao wanajihusisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali na nini, maisha yao yako very tough sana. Kwa cha kumshauri ni kwamba yeye kama rais, kiongozi mkubwa na ana mamlaka ya kufanya vitu vikubwa katika nchi ya Tanzania na idara mbalimbali zikamsikiliza, ni angefanya tu kwamba discount ya tozo katika miamala za simu ili maisha yetu at least sisi wana vyuo yaweze kwenda vizuri, kwa sababu hizi tozo zinasababisha sisi tunakosa mahitaji yetu kwa muda mwafaka, lakini pia tunashindwa kupata mahitaji yetu the way tunavyohitaji kutokana na nini, hizi tozo za simu za miamala ya simu kuwa kubwa, kwa sababu unaweza kukuta mzazi una shida labda na laki moja au una shida na 50,000, si ndio? Mzazi anakutumia 50,000, sawa, unakuja kutoa hela inakatwa labda tuseme 7,000 au 8,000, si ndio? Unajikuta unachukua hela ambayo haikizi mahitaji yako. Kwa unajikuta bado kupiga hatua kwenda mbele inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ningemshauri tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba afanye discount kwa average yoyote ambayo itamlinda mwananchi wa kipato cha chini ili aweze kuendesha maisha yake ya kila siku. Ya, nilikuwa na shauri hivyo. Mtazamaji wa Tanganyika Online TV, na hapa sina la ziada. Mimi ni Nation JR na nyuma ya kamera alikuwepo ni Omari Pazi, lakini pia na director Ima. Wote wamefanikisha matangazo haya mpaka sasa hivi unayaona. Na hapa ndo namaliza kabisa, ni kwa katika chuo cha hotel management lakini pia na masuala ya utalii. Naitwa Nation, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kwa jina la Tanganyika Online TV, lakini pia Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Tanganyika Online TV. Usahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Hala.